Almost 1 hour. Unaniambia. Mimi almost 1 hour. Unaniambia. Ati mimi nanuka mwapa. Mimi almost. Casipool. Mdomo kubwa. Tumbo kubwa yenye kuna mafindani. Mugu kubwa. Ati chawa ya rais. Sasa unajiita chawa rais na unalala nja. Ate rute kujui. Unasema ati wewe ni chawa ya rais. Gasagwa, mimi ukinitusi tena. Kama kimbi kimbi anapiga Casipool. Kimbi kimbi. Anapiga Casipool. Sembuse mimi almost. Mimi nikipiga Casipool ngumi moja. Hii ngumi yangu moja hii. Hata simama. Esimu almost 1 hour. Esimu Raila Molo Dinga. Esimu Babu Owino. Na Babu Owino ni president. Mulele na mulele. Amen.